In light of President Uhuru Kenyatta's meeting with the One Kenya Alliance leaders that took place on Saturday, Deputy President William Ruto's brigade is weighing in on the debate that saw the One Kenya Alliance principals call off their weekend activities following a summon from the head of state. Kalonzo rafiki yangu sana jirani wetu. Pia anaogopa kusema lakini ameangaishwa usiku na mchana. Tunaomba rais wetu Uhuru Kenyatta afuate huyo mtindo wa rais wake Kibaki, hata yeye akimie amalize wakati wake ule umebaki mwezi 9, asituambie tutaenda wapi, atuachie nafasi tuchague yule kiongozi ambaye tunapenda. While in their Western tour, the principals alluded to a plot to compel One Kenya Alliance principals to rally behind Odinga. We must not and we should never allow anybody to impose leadership on the people of Kenya. And now the Tanga Tanga Brigade is coming to their defense while warning that Kenyans will make their own choice come 2022. Tumetishwa sana ati tuunge huyu Raila mkono, tumekataa. Wote tumekataa. Sasa vitisho imetoka kwetu, imelekewa kwa kina Mudavadi na kina Kalonzo. Tukitaka kuambia hao pia wakae kidete. Wasiogope, hii Kenya ni ya kila mtu. Sasa wakitishwa, waogope, watakuwa ni watu ya sangapi. The leaders are extending the failures of the Jubilee government to ODM leader Raila Odinga, whom they say was responsible for derailing the government's development agenda following the handshake between President Uhuru Kenyatta and the former premier. Ilikuwa masababu sisi serikali ya Jubilee tuliendanisha mipango zetu vizuri, lakini kuna mwenye ametuingilia hapo katikati, ndio confusion kidogo ikaingia. But the DP, on the other hand, is of the opinion that intimidation and threats leveled against political leaders with divergent views should not be tolerated, in sentiments that seemingly targeted the recent revelations that Kirinyaga Governor Anne Waiguru could be a target of the EACC arrest on charges of corruption just days after her move to the UDA party. Wa Kenya wamekataa mambo ya blackmail, threats na kuuzia watu waoga ama kuuzia watu uoga. The last couple of weeks has seen an uprising of regional political outfits, a move that the DP remains opposed to, as he affirms that only one political outfit that has the national outlook can unite Kenyans ahead of the 2022 polls. Martin Opio, K24 TV.